Jumatano nzuri kabisa tarehe 16 mwezi wa pili 2022 ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti pa nyumbani Tanzania kulikosheni habari za michezo na burudani na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kuendeleza makali. FIFA yawafungia wachezaji Argentina, habari kamili katika ukurasa wa 22. Katibu DRFA Makongoro wazikwa Dar es Salaam. Habari nyingine nasema polisi yatinga robo finali FA. Serikali kufunga VAR viwanjani. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Morrison ndani Simba kanoti sako nje. Ni wakati wa Kivaru shooting leo kwenye kombe la FA Pape watoa sababu. Uwanja wapewa jina la Sadio Mane Senegal. Habari nyingine inasema Brazil Argentina kurudiana upya. Kapombe atoa siri penalty ASEC. Na gazeti hili na habari picha Bernard Morrison akiwa amerejea mazoezini na wenzake. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Pablo ajipanga kivingine mechi na Rovo. Paula asema umefika muda sasa niitwe mama. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Mkwasa asema tulimuandaa Sonso kuwavaa Simba. Joao Cancelo asimulia namna uwezi walivyovamia nyumbani kwake. Na gazeti wa Machinga Sport linapambwa na habari kubwa inayosema Pablo asema Boko atawashangaza zaidi. Nabi aliandaa jembe jipya la kumrithi jobu Yanga Sports Club. Top 10 ya mabondia bora Tanzania. Anko Shamta sema natamani nishuhudie Diamond akioa. Gazeti la Mwanasporti linapambwa na habari kubwa inayosema mja sana mayele atupia ngoma nane bora. Posho zaongezwa maradufu ni baada ya Dar es Salaam Yanga Africans kuichapa magoli 2-1 timu ya Biashara United katika michuano ya Azam Sports Federation Cup hapo jana usiku. Habari nyingine nasema show ya Simba Rovu barada. Mwarudisha mzuka. Maswali tata kifo cha Sonso. Hii ni report ndani ya gazeti hili la Mwana Sporti. Inter Milan versus Liverpool. Leo Jumatano saa 5 kamili usiku San Siro. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inasema baada ya kusamehewa Morrison alizua upya Simba Sports Club apewa masharti mawili. Ni masharti gani hayo? Basi nunua gazeti lako liweze kutoka ndani zaidi. Na habari nyingine inasema Sonso alipelekwa hospitali akaomba arudishwe nyumbani. Yadaiwa alipigiwa simu na mtu akamtaka asikubali huduma ya hospitali. Dada yake asimulia kila kitu hadi mauti alipomkuta. Ikiwa ni exclusive katika gazeti hili la Championi. Njooni kama mnaweza. Ni kauli ya Dar es Salaam Yanga Africans ukisema hivyo ni baada ya kushinda magoli 2 kwa moja dhidi ya Biashara United. Yanga yatangulia Simba robo finali FA. Habari nyingine nasema Nabi kufika mishahara ya mastaa Yanga. Habari nyingine nasema Simba wasema wametushikia nafasi yetu ligi kuu bara. Na cross dongo leo ni Inter Milan versus Liverpool saa 5 kamili usiku. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 16 mwezi wa pili 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumatano njema.